Mwanangu wafanya nini hapa, mbona uendi shuleni? Mimi sitaki kwenda shuleni, jana mwalimu alinipiga tena. Mwalimu alikupiga na nikamkataza. Huo mwalimu atajua mimi naitwa Halima nikatoka kwa familia ya wachawi. Mwanangu ajonda fanya nini? Nitabadilisha haya makalio yako yaende yakuwe makalio ya mwalimu, nao makalio ya mwalimu yakuja yakuwe yako. Sasa akikupiga ende atakuwa anasikia uchungu. Mama fanya hivyo. Nicheze kama mimi. Geuka basi mwanangu. Hulapa, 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 hulapa. Mwanangu uko sawa, nenda shuleni. Nenda shuleni. Kijana kani ukamia, where are you late? Malemo ni yoga. Waya kakani ukamia. Saka ya! Ay! Nini? Nini mbaya malemo? Nini unauliza nani? Ay! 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 Nini mbaya baby? Ay! Nini? Wana unasukua? Nena unauliza. Ay! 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 Wana usukui? Bora usiku. Go to class. Hey, go to class. Na nini ni mbaya? Hai. Nini mbaya kijana?